tatu, nne, pamoja na parade adjutant, wakiweza kuchukua nafasi zao ndani ya gwaride hii. Nao pia sharti kuweza kuwekwa sawa. Mheshimiwa naibu wa rais, Mheshimiwa jaji mkuu na rais na upewe mtini, spika wa bunge letu la wili, bunge la kitaifa na bunge la seneti, gavana wa jimbo la Nairobi, maafisa wa ngazi za juu, majeshi ya ulinzi, wenye mamlakani na waliostaafu, itifaki zote zilizingatiwa, mabibi na mabwana, karibuni leo tarehe 20 Oktoba mwaka huu 2022 kwa sherehe za mashujaa katika bustani ya Uhuru.